Sasa siku ya leo, mimi nikuwa kama gavana, kama kiongozi katika Kenya hii, ni siku ya maana sana. Tunasherekea miaka 59 tangu sisi Kenya tupate uhuru, tuanze kufanya kitu inaitwa kwa Kiingereza self-rule. Sasa ni siku ya maana kwa sisi wa Kenya, kwa sababu kwa miaka 59 tumekuwa tukijiongoza sisi wenyewe kama wa Kenya. So today is a very important day. It's a day that we look back over the last 59 years tuangalie kama wa Kenya tumefanya nini vizuri na tumefanya nini vibaya. So it's a great day for us as Kenyans. Lakini mimi nimekuja hapa kama gavana wa jimbo la Bungoma. Na kwa sababu nimekuja hapa, tunajua uchaguzi inakuja tarehe 9 mwezi wa 8. Sheria ya Kenya inasema watu wanaenda uchaguzi, wana Kenya wana haki ya kuchukua vijaguo uchaguzi viongozi kutoka kwa MCA, mbunge, women rep, senator, governor na rais wa nchi. Chenye mimi nataka kuomba wana Kabuchai na Wakenya wote na wana Bungoma, tunataka hizi kura zikuwe kura za amani. We want peaceful election. Kufukisha na kuhisi. Tunataka kura za amani. Hii Kenya will move on. Baada ya tarehe 9 mwezi wa 8, this country will move on. Lazima tuwe na kura za amani, wananchi wapate nafasi ya kuchagua viongozi wao kwa amani. Wakiteka Wangamati kwa governor, wamchakue kwa amani. Na hiyo mimi kama gavana wa jimbo la Bungoma nitakuwa kwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa tuna amani when we are doing our election campaign. We have peace during the election and we must have peace after election. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa tuna amani katika Bungoma.